Sawa sawa. Takaka kidogo alafu ikifika masaa ya kuingia ndani tafadhali utaingia ndani. Kutoka usiku sasa hivi masaa yanakimbia kweli. Didi, hebu jaribu ingia ndani tafadhali. Imefika masaa ya kuingia ndani sasa, muda umeenda kweli. Umenishtua hapo kidogo. Nilidhani uko kule juu. Sio na wasiwasi wote. Haka, baki tu hapo hapo, tulie. Baada ya dakika moja. Nakumbuka. Ni wakati wako sasa.